Vijana wajinga. Wale vijana wawili na ninafurahi majina yao tayari iko na polisi na iko na wazee wa nyumba kumi. Wale vijana wajinga ambao walienda jana kuua watoto wa wenyewe kule Marakwet. Mimi ninasema wazee vijana wenzao washikane wote waende watafute wa vijana washika hao na wapeana hao katika serikali. Hiyo maneno ya kijinga ya kwenda kuua watoto wenyewe sisi hatukubali. Hatukubali maneno kama ya kiupuzi kama hiyo. Na mimi nashukuru nyinyi vijana pande hii. Eneo hii yote ya Baringo North na Tiati tumeishi kwa amani sasa karibu mwaka moja. Nataka mu maintain hiyo spirit ya amani. Na mtu asiwe attracted kwa vita ya wenyewe. Serikali pande hiyo ya Marakwet na pande ya Kerio watatatua hiyo shida na hiyo shida itaisha na watu wetu wa Marakwet tutaendelea kuishi nao kwa amani. Hawa vijana wawili ambao majina yao imeshapeanwa katika serikali tutadeal nao sawa sawa. Hatutaki maneno kama hiyo tena. Hatutaki hiyo ujinga ya kuibiana na kuuana. Hiyo maneno itakoma.